Hi guys, welcome back to my channel. Welcome so much if you're new here. Karibu sana, and to all my returning subscribers, you know I don't take you for granted. So I want to talk about contract in Lebanon. I've seen many people, they are so confused, very confused about contract. Guys, contract ya Lebanon ni 2 years. Hakuna contract ya 1 year unless ulikuja direct na uka communicate na mdosi na unakuja contract ya 2 year, ya 1 year. And it doesn't mean ati uwezi enda home kama ujamaliza hiyo contract. Yes, unaweza enda home, but with a very good reason as to why you want to go home. Okay, watu wengine wanasema nimeletewa kwa makaratasi ya Kiarabu na suppose kusaini makaratasi na mimi sielewi nini imeandikwa. My dear one, hapa Lebanon ile resident card, the resident card, the kama sijui yonga kwa pininge bunda itafuta, the resident card inakuanga renewed each and every year. Kumaanisha time yenye utakuja na hiyo mwaka moja ikiisha tena unaendanga unairenew. Na si lazima the second year upelekwe kure. Si unajua tu ukora ukora lazima ikue. Unaweza pelekwa na waiguro wenye wako tu active ama wenye wanajua wenye wanafanya online na vitu zao. So it is not a must upelekwe huko. And then wacha kushinda umengangana na hizo makaratasi juu unataka kujua hiyo karatasi imeandikwa nini. Wacha na makaratasi. Wewe sign Kenya umeambiwa usign. Ni kama tu wenye unaendanga Kenya. Si ukienda Kenya unachukua fingerprint na una sign karatasi, the same thing venye unasainishwa kwa kuchukua hiyo ikama. Na nilisemanga kitu inaanzanga ni nini, insurance and then work permit and then ya tatu ndio ikama. Okay, so ukiletea karatasi usign ama upeleke usign makaratasi, usiende kwanza kusema oh nataka kujua imeandikwa nini. Hapana, wewe nilisema contract ni mdomo yako. When unajua what is right and what is bad. Hata kuna contract inakuanga imetoka kwa consulate inakuanga ina PDF form. Unaweza tumia hiyo contract kama mko na shida na waiguru, unaweza itumia. Kuna wenye wanasemanga mwaka moja waliambiwa na suppose uongezewe maybe $25. Eh, you can ask for that na maybe mwarabu wako atakuongezea. Haina issue. And then you there mwenye umezubaa hapo au jui kama uongeze contract ama uende nyumbani. Let me tell you, after 2 years uko na right ya kuenda nyumbani, kuenda na kurudi. Na si wewe unajilipianga ticket, ni hao wanalipanga ticket ya kuenda na kurudi. Na usingie kwa ile mtego yao wanasemanga kama unajua unaenda vacation lazima uache like $500 for us to trust you unaenda urudi. Kama hao wakutrust, kwa nini wewe uwatrust na pesa yako? Mtu anaulizanga hivyo. So, kama unajua unaenda vacation, usiwache pesa yako nyuma iti kwa sababu unaenda urudi. No, take all your money, wambiwa unaenda unarudi, na kama wakutrust, wacha walipe one way. Mali, venye wanajua one way, it is very expensive. Kulipa one way ni very expensive. So, round trip do inakuanga sawa. So, kama hata kutrust wewe unarudi, wambia basi wacha niende. Wacha niende. Lakini story ya kusign contract ni 2 years na Lebanon, lazima urenew hiyo resident ID. Hiyo ID yako inakuwa renewed each and every year ukishamaliza 1 year. Watu wa 3 months wanauliza is it a must, si lazima, sijui nini. Wacha nikwambie, kama unajua unauliza hiyo swali na hujamaliza mwaka moja na miezi 8, hebu acha kuuliza hiyo swali, itakupea heart attack. Kuna mwarabu atakwambia ni lazima utaifanya. Na utaifanya, whereby it is not a must. Lakini mimi kuna jaubishane na mwarabu juu ya 3 months, whereby unajua umengangana miaka miwili yote, miezi mitatu ndio itakushinda. Isikushinde mama, watu wangangane. Tulijituma, naelewa tulijituma. Usishinde umebishana nao, sijui nini, sijui ni apana. Kama ni kuenda, ni kuenda. Kama unataka... Mnaelewa, I hope mna understand nasema nini. 3 months, it's not a must. Na 3 months haziko kwa kila mtu. Kama uko na mwarabu mwenye hajui hizo mambo ya 3 months, unafikanga huko kama ameanza kukutengenezea makaratasi haraka. Lakini hao wengine huwa wana delay juu wanajua wako na extra months zenye zinakuanga wapi kwa visa, because that visa expires after 3 months. Na haisupposed kuexpire before aja kutengenezea resident kwa sababu atapigwa penalty. Unaelewa? So kuna wenye wanajua kuambatana na hiyo visa na kuna wenye hawajui. So guys,
about hivyo 3 months about kusign contract, kuna watu nasikia walisema itu walikuja na contract ya 3 years, aki mimi sijui mulipitia kuna gani, kwa warabu wa gani. Anyway, si mob, imagine miaka inakimbia sana. So it is up to you to decide what you want, venye wewe unataka, kama nyumba yenye unakaa, kama iko toxic, kama unajua, mtu ndo anajijua. Ukikuja kwa group, kila mtu ako na idea yake, lakini hakuna mwenye anajua wewe kwa hiyo nyumba, how are you treated, eh? Kila mtu ndo anajielewa. So guys, mambo ya kuongelea mambo ya contract ni 2 years. If you want to break the contract, be ready to pay your ticket unless you are sick. Amu kona bosi malaika sana mwenye atakubali wenda huu. But you know everything. Before you decide anything, seek God, eh? Seek God. Uneza muka hivi niwambia Mungu, mimi nimechoka tu, naomba. Nikifika tu pale kwa Mwarabu niwambia nataka kuenda nyumbani. Aingia tu box na nilipia ticket. Yeah. Seek God before everything. And tuache kila siku kucomplain, complaining for nothing. Najua tunapitia mambo mingi, but let us not complain. Wacheni to appreciate kila kitu tunapitia. Because watu hawajapandwa, kuna mtu amepandwa hapa kama mti, si ndio? Na itafika time kila mtu atenda nyumbani. So guys, about contract ni 2 years. Kama unajua ulisign 3 years, me I don't know about that. Contract ni 2 years. If you break the contract, be ready to pay the ticket. Ama be ready kusumbana na Mwarabu. Na ukiwa na issue, usiende direct to the point wambe Mwarabu unataka kuenda home. Jaribu kumchanganya. Mwambia nataka kurudi kwa ofisi. Hata kama ofisi zingine mtu anaogopa kuenda juu zinachapa madem. So, before you do anything, jaribu ni kufuatilia nini nafaa kufanywa. Hey guys, I love you so much. Nimekuwa mzembe haki, mimi nimekuwa tu mlezi kwa YouTube. Hey, sijui nitafanywa nini. Nimekuwa tu mlezi, but I'm praying to God that nitaamka, nitawacha hiyo usingizi nimelala, nirudi at least niweze kushare 1-2-3 na nyinyi hapa kwa YouTube. Kama unajua hauja subscribe, make sure you subscribe to my YouTube channel. Follow me on my Facebook, although one of my Facebook ili disappear. Yes, wezi access niko nao, but wezi access. Sijui Facebook nini wanafanyia watu. But anyway, I'm praying to God one day, one time nitaipata. But for the meantime, follow me on Instagram, Facebook, Mirivimto, the old account. And please make sure you subscribe to my YouTube, please. Nawapenda sana. See you in the next video. Say what you want to say to